name is K.E. Felix, and I welcome you to K.E. Felix Inspire. Always remember, if you're coming here for the first time, please don't forget to subscribe. Hit the bell icon so that you get notified whenever I post new videos. Please do stay tuned for more details in this video. Learn to be a leader. Don't threaten us. Don't. This is our country together. Please allow democracy to take effect. We let you want to behave. Pale tuwewe text wa ikuwa tuwa ikuwe tawa kwa kada wale shupa wa mama market. Yes, okay. Kwa funye nimo kanshi wa kada. But don't replace them na wa kada wambi. Hele muya tuwewe tingo kwa lando kutia kwa watu kwa nivale tukuma. Ati mwemale kutukuma mo. Kwa liwa. Etu wa tukuni shepo kwa hivale na kutia kwa kada wa suwale bomba. Malisa tufunia kutia kutukua luhuri. Nomba mena tiyo, patna mwema ikwete urumu ina kutule pango urumu ni. Menishika teko yo. Yo, please, in the chapter ta urumu nye, tule sambia na yutu. Na yume, sambi ye ni wangu, avoid kadarism. Avoid threat. Avoid intimidation. Panduli onse, afilale sambi ya. One Zambia, one nation. One Zambia, one nation. Barela and Dr. Human rights. At you not change the constitution. Barela and Dr. to change the number constitution. You refer to Mario, in Sepela, if you man of you that to all the po, in Maka, we have a member of parliament, to come over my council. Barikan. Marika na yota tuwefaya kyo iyo. Eweleba imo kutia tukuleta kupela makaba na mayo. Power Minister 25 wako watewa na mayo wama fefuo. Imisepula uchava keshibidi. Inga maisa yosha mukabinet yavo na mama nangu umuumule mayo. Mukabinet yava Edgar Lungu. Mwa inefilema. Inga matu sala ikwe. Patena matu sala. Patu wonga wa matuto announce. Nishwa 14 hours kwacha ikava $1 ikava 5 kwacha. Na vena basumila. Bali ya mewa wanjuta tinga maisa kusara yekwepa 1st September 2021. Ama taba kubali mitu kashitakali 250 kwacha. Abantuna vena basumila. Bali kutama lewa wanjuta ti ifuwe mutengo wa munga. Ukaya panishu kwa mkalashu kwa pali 50 kwati. Abantu na vena baumfwa. Kwaali bebe ya abantu kutia tinga maisa kusara muli 200 days. Kwaomba kwa 12 quarters kutia kutena mu February 2022. Tukengisha masha nchito 175,000. Nama sigo seba. Abantu na vena baumfwa. Nomba. Mwalishu wa mkwansu kutia ti. Umu fibula chachani? Nako kubwela. Umu fibula ya? Nako kubwela. Nako kubwela. Vale ntuka na UPND pa social media. Adminishu le lungu le kutakita kuli free education pantu budget vale wampia ni budget ya PF, te budget ya UPND. Chishi nga te budget ya UPND. Nomba, vale ya ku parliament pa president vale. Ele vai ocupar o mandato no curso da parlamento. Vale, babam, da vez que ela chegou perto. Ele foi um cabomba, nem fine. Vale a lumbo perto. Pianala andou perto free education. Iyo, da vez que foi iyo. Nomba andará pela ba bazari, cubana abapina. Tep chinjoco. O meu filho está chani, bolara. Nomba o guaguela guanguang. Pantu na nguvu fii kula senda kwenye shitafa kutibu kwenye. Nombo ku. Nama titala uma. Kwa mwenye nguvu. Vali landemu kwa yu kutila. Tukapea ya kasha nchito 175,000. Nga mwenye kusha wa former minister of health. Na Jonas Chanda.
But Jonas Chandavari Pereva Namayo, Amanes, 536 over in the Shinch to Tech Festival, Bafudish, Mukupisha COVID. Our land looked at Makesa, Pera Instrument, Avantavengi, buying that to move table, but you have 536 by the end of September, next to Shapwa. Ubufi? Vali mieni okutati inga maisa maisa basala makesa mipela fertilizer 12 bags each. Tetu barangi? No mbabalewa inatio unole the first bapange budget yavo le makesa mipela 12 bags. Budget vale panga unomwe nshimu October. Iu fula na isa. Kutu malo yokutati muka gare mu November mu December. Uyu former minister wa agriculture Katambo. Bali mulai shiva president ya lungu kutia utwale fertilizer muma depo yonse isu le Zambia utwale tarimo fertilizer datula akuma election na kuna pili kuma saiti nga mayaki kapa depo fertilizer epo yaba nomba vati noku mipela pantubamu nukutia tinga vami pela tala mipele kuo bites vala ishi ni shumalamu nukutia tumu shikuwa bo na bo Nombo vale ipa nina nitemuli mi? Mwana kwebo. Nombo vale ipa ya. One Zambia? One nation. One Zambia? One nation. Church inokta tu budget tabala lemba budget yabo. Nomba efi vale la isha mu parliament. Efi tule ipusha. Bali tuwewe nokta tupa 1st September. Tabala ni at 1st September 2022. Bala ni okta tupa 1st September 2021. Abali mibonse nkashita matala yabo pali 250 kwacha. Na inewe mkwa indika kafama. Ewa na umfile fina ewe ya Edgar Lungu nati. Nimbi kutuwa isa wina babandu. So inesha shikia matala yabo. Na lalo ya 5th of September. Ya isa fikarero mkwa ni 5 October. Amatala yandi nomba ambo kulokwa. Ama lengu kutata matala yandi yaona ike niwa nani? Walela ndokutia mkakwate ifi ya kulia 3 times a day. Kutu mwakwata shani ifi ya kulia 3 times a day ingabari ifi okuta matava yenu. Ambo kwa naika matava lelo kwa nemfula. Muma depo mwonse, muma FRA depo amasaa kata muli. Mkwai mu 2009-2010. Ea last year. Michalo kukwata matogo kona ika. The last time Mozambia. Mokona ika matogo yali mu 2010. 2011. Mukwisa tukena lelo. Nakwaba nangu wa matogo ya unaika mkufutu zebedis. Pantu maliko katambo. Na la president Edgar Chagwalungu. Vale pera matakuli FRA uktati. Vale ishtaa matogo kpani shita hii tsuma. Uktaa matogo ya kuma shelt. Yota hila fike mfula. Bali tuwewe doktia tiyo na sango kutila Mzambia na mwini mpia. At treasury taya kwa timpia ku Bank of Zambia takwawe mpia. Balande kyo 1 week. Second week kwa ufo kutia tiwali kunyuyo. Tuwalive kutia kutia tinombi mpia mwani ninendeke. Shafu mine kui. Mwishen mpia shafu mine kufamu kumwenu. Mwlete ati Zambia taya kwa timpia. Mwari umfo kutia tukuliba Edgar Lungu. Kwa liwapo nesu wa shafo lele mpia? Awe. Mwani mfilepo kutia titicha, haika la 6 weeks no fula? Awe. Yukwewa aleo fula every month. Ndea kuma na 22nd wa fula. Nubo kutuwa isa vipatio, ya mwa mpia mchalo. But wewe vyo kutila tinti kwa hii, tava ishino kutati wa kiesa teka. Vale chafie, chafie nefia mungulu.